Ningependa kumshukuru Bwana Ali Taibu kwa mchango ametupatia, na pia tungeomba watu wengine wajitokeze tuele kusaidia hii county kujitokeza. Bado tunahitaji usaidizi mwingi, bado tunahitaji mamask, bado tunahitaji usaidizi kwa njia yoyote. So yangu ni kuomba wakazi wote wa Kitui ambao wanajiweza, ambao wajaweza kujitokeza, wafuate vile Bwana Taibu amefanya kusaidia wananchi wa Kitui. Hizi msaada zitasaidia afisa wote katika hii county. Ni county kubwa, na tutahakikisha kwa kila mtu amepata.